ushirikiano wangu na mheshimiwa Mwadime ni mzuri sana. Tena mzuri kabisa, kwa sababu wakati mwingine anafanya mkutano yake ananiambia. Sasa kinaambia kwa kwenda kwa mkutano yake, kabla hajaongea mimi naongea kwanza. Mimi naye namhakikishia sitamleta jamu. Kwa kweli nimejua mambo mengi na najua nitaweza kumsaidia wengi. Naeleza mambo kidogo. Sasa kama kuna kuwa na soda yote ama maji yote kwa wale waliokuja, yeye akitoa mimi hivyo amenipumzisha. Sitoi kitu. Kwa hivyo pia amenisaidia. Pia vile vile sioni kama alikuwa ni mtu mbaya, kwa sababu tunashauriana. Akisimama ananunga mkono pale pale kwa watu, anasema kwa hapo kwa rally. Anazungumza vizuri. At least watu wanapata imani. Vile vile wanapata imani kwake, anawafanya watu wanapata imani kwangu. Kwa hiyo Mwadime mimi namsupport, ako na full support yangu kuanzia wakati mpaka sasa hivi bado. Na najua yeye ni mbunge mzuri, amenisaidia mimi mwenyewe kwa mikutano, kwa mawaidha, hata wakati wa uchaguzi, wakati tunapanga agents, tuliketi na watu wake na yeye mwenyewe tukapanga agents. Yani agenti yule ambaye atakayemsimamia ndiye atakayemsimamia mimi. Tunakuwa na agent mmoja kwa watu wawili. Kwa hivyo nikaona kuna ushirikiano mzuri, maana wengine maeneo mengine hawafanyi hivyo, lakini mimi agenti wangu huyu wa Mwadime ndio huyo agent wa Mwanjara, wa nje na Mwanjara, na Mwadime wa ndani na Mwanjara na Mwadime. Kwa hivyo ushirikiano wetu mpaka sasa bado uko vizuri. Na mara nyingine pia akiwa na mkutano mahali, kama hata kuepo, ananieleza mimi niweza kwenda nimwakilisha. Kwa hivyo ushirikiano wangu mpaka sasa hivi bado uko sawa kabisa, hauna shida yoyote.